Pamperusha. Washa. Yes, wanna fumble my shayako. Kufungue Mary sija kuita ni Mungu amekuita hata mimi nimeitanishwa na Mungu chaza kwa Bwana Baba umeniita Baba nimeniita Baba umeniita Baba umeniita mimi ni mtamu umeniita Baba nifanye kazi yako Yesu Baba Rusha. Yes, amekuita. Washa. Baba Rusha. Hey, you mama, Yesu, you mama, bamba.
Fungua, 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 fungua,
mikono yako tumwambie Bwana ni asante. Inua mikono yako tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante. Najua kuna jambo umenitendea. Najua kuna jambo umenitendea. Sija kuja hapa na niondoke bure. Kuna jambo umenitendea. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Mwambie asante Yesu. Sijapoteza muda wangu siku leo. Siku ya leo haijaenda bure Baba. Siku ya leo ni ya baraka. Siku ya leo ni ya kuinuliwa. Siku ya leo ni ya uteua wa Bwana. Siku ya leo ni ya ukiunabii. Mafuta yaliyo juu yako ni mafuta ya Mwenyezi Mungu. Anakupeleka mbali. Utakuwa na ushuhuda wa ajabu. Utakumbuka siku ya leo. Mungu atakutendea. Mungu anakutendea. Mungu wangu ninamjua. Anasema atatenda. Anasema ametenda. Anasema ametenda. Anasema ametenda. Haijalishi yale ambayo unapitia mpendwa. Yesu ametenda jambo. Yesu ametenda jambo. Yesu ametenda jambo. Katika ufalme wa kiroho. Naona milima zikibomoka. Naona Mungu akikuinua. Naona ukienda mbali. Naona mkono wa Bwana juu yako. Naona baraka za mbinguni. Naona baraka za Mungu zinamiminika juu yako. Zinamiminika juu yako. Unapokea amani. Unapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Uinuliwe mfalme wa majeshi. Utukuzwe milele. Maana matendo yako ni ya ajabu. Ninakushukuru Baba kwa watu hao ambao umenipatia kwa siku ya leo. Najua kwamba Mungu wamepokea kutoka kwako. Na baada ya hapa Baba umewatenda jambo katika ufalme wa kiroho. Ninajua Mungu unawainua. Najua Mungu unawabariki. Najua Mungu unawatenda. Maana wewe ni mwema. Asante Mungu wetu. Uinuliwe Jehova na utukuzwe milele. Na katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Pigie Yesu makofi yako mazuri. Asante Yesu.